mwabudi wa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Yeyote ambaye nitamuita hapa afanye ushuhuda Adwan Mondoka dakika 10. Nataka tafadhali uchukue kama dakika 3. Nikaichukua leo mang'anya kwa sababu tukizungumza sana. Sababu ndio kama leo tutamalizia tukichelewa. Tunamuuliza tunamwalika baba yetu ambaye anaitwa John Adala Ongasa Mondo B. Oya uneno. Yeye akuje afungue ushuhuda. Koro, ino uono bro nyiso huu? Ye mwenyewe atawaelezeni kakachan. Vile iko. Ko woda, mu anarobi. Wale wageni ambayo wamekuja kunisaidia kusindikiza kijana wangu, wale ambayo matoka Nairobi. Agonu ero kamano. Na warudishieni shukrani. Mwoda ni? Huyu kijana wangu. Na here. Mimi nilimpenda. To ento jowadua. Lakini kifo ni kifo wenzangu. To chakre 2010. Kuanzia mwaka wa 2010. Nyaka sani. Mpaka wakati huu. Wanjo was. Sisi watu wa was. Wase poteza jima very important. Tumepoteza watu ambaye ni wa muhimu sana. Kuro onge kumadwa temu. Kuna chochote ambaye tunaweza kusema. Wange kufanya. Wange kumagidi wabendi wa nmaniyo. Tunajua mahali wameenda na sisi pia tuko njiani.
An alema an elder in the Church of Christ in Africa Johera. Mimi ni elder katika kanisa la Hera. Koro yaota. Vijana wangu. Ago nuero kamano ni kitu aneno welo mapokini na neno. Na marudishieni shukurani kwa sababu ni maona wageni ambaye sijawahi kuwaona. Nyakanea Nairobi sanina Nairobi Mogik 1999 manane Nairobi Mogik. Tangu nitoke Nairobi nilikuwa Nairobi mwaka 1999 ya mwisho. Koro sanina 2020. Sasa ni mwaka wa 2020. Omio, according to my age. Sasa kulingana na miaka yangu. It is a new era for me. Ni kizazi kipya. Thank you. Yetu ambaye ni John Adala. Mwasa timona nasane. Ambaye amesema, amefanya ushuhuda. Nike chorito sama otima kona eno. Kwa sababu amechunga sana wakati ambaye ametumia kutoa ushuhuda. Koro kwa di mbele. Tukiendelea mbele. Janeno namba area. Mto ushuhuda wapili. Awakwa ya mando. Wana miliongo na Albert Music. Kuna yule ambaye ni Landlord Ndeka. Yeye ndio alikuwa huyo alikuwa anaishi kwa nyumba yake. Mondo bende otimi ene ndeto abe agonero kama noko manjini nikechi tek mondo ineka landlord ubiro. Yeye atoa shuhuda yake na mimi pia nimemtolea shukurani kwa sababu ni vigumu sana kupata mwenye nyumba ambaye ulikuwa mahali ukula naishi ukienda zako yeye pia anakuja kutoa shuhuda yako. Shukurani kubwa kwa sababu umetukaribisha hapa kwa ndugu Lucas. Ndugu Lucas ni limjua tangu mwaka wa 2014 na nilijulishwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Kizito Onyango. Sasa Kizito Onyango aliniambia Lucas ni mtu mzuri na unaweza kuangalia mambo yake. Sasa 2015 nikaweka mali angalie. Na tangu wakati huo mpaka wakati alipoaga nilimjua yeye kama ni mtu mzuri, mtu mwaminifu na ni mtarasaji kasi hodari. Ni masikitiko makubwa kwamba ametuacha. Wakati huo wote hatujawahi kupitana hata kwa jambo na mambo ya amani. Kwa wale ambao walikuwa wanaishi pamoja na shukuru, mimi naona wako karibu. Mimi nimefurahi sana kuona karibu tukijumuika pamoja. Sasa mwaka uliopita kwa ujache tu kidogo alianza kuonyesha dalili ya udhofu wa mwili. So tumekuwa tukiongea na nilikuwa ninamshauri yeye au akienda hospitali. Lakini ilipofika Januari nikaona mwili yake ulikuwa umezidi kudhoofika kidogo. Alikuwa amepigwa x-ray kwa German doctors. Sasa tukazidi kukaa kidogo mpaka tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu ndio nikampeleka hospitali Kiambu. Sasa wakati huo ndio tulianza kujuana na dada zake. Mary, tumekuwa tukiongea na Mary sana lakini sijamwahi kumuona Mary. Sorry. Okay. Rose. Rose, yeah. Rose wale ambao wanaishi pamoja wametoa mchango mkubwa kumsaidia yeye. Ni hali ya Mungu tu vile Lucas ametuacha, lakini alikuwa ndugu shubavu, ndugu kamili. Tulikuwa tunaitana na yeye ndugu. Kila wakati nikifika huko tunaitana na yeye ndugu. Ninasikitika kuacha rafiki
rafiki yangu vile ametuacha, lakini ya Mungu tu ni mengi. Shukrani sana kwa niaba ya family na watu wa Nairobi wote, tunasema pole sana kwa ndugu Lucas. Asanteni. Wadogo irukamana inya. Mrudisha shukrani. Landlord mane janeno namba dek. Mpa ushuhuda namba itatu. Ino mwana? Rose Kavere. Anaitwa Rose Kavere. Rose Kavere na neighbor. Rose Kavere ni alikuwa ni jirani. Manodak Gomoro kamara chiel. Ambayo alikuwa naishi kwa ploti moja na Lucas. Corona fast wavene mondo bedo pimnwa. Nafasi ni yake yeye yeah, pia atuele. Kavere. Kama sikiasalania kuna wasikiano wangu wenye wanaishi tunaishi nao pamoja na Lucas, waseme tu alinipea nyumba na tumekaa na yeye kwa miaka tatu. Lucas ni mtu wa kushauri. Lucas amekuwa kama judge. Ploti vile tunaishi hakuna mwanaume mwenye anachapa bibi. Ukipatikana unachapa bibi, anadili na wewe, anakupea warning ya kwanza, ya tatu, utatoka. Ukiwa mama wa kuchapa watoto, anakupea warning ya tatu, ya pili, ya tatu, utatoka. Alikuwa mtu wa kupenda amani sana. Uko Nairobi vile mnajua, kuna vijana wanarokota simu, radio, nini. Lakini unapoingia kwa hiyo plot, huwa anakupea karatasi. Ukijua unapenda kununua vitu za wizi, ukijua unapenda kununua vitu za magendo, usijaribu kuishi kwa plot yake. Anakukanya. Ukijua wewe ni mama wa mshene mudomo, ataki. Yenyewe tumekua, tukiishi hivyo na amani, tukiwa tunakosana ama mwenzangu amenikosea, unaingia huko unamwambia, anatuita, anatuweka pamoja, anatushauri. Amekuwa mshauri sana. Nikikosa pesa ninamwambia, mimi leo naona sina pesa, utaambia landlord nitalipa tarehe fulani. Anasikia, ameongelesha landlord wetu. Sasa hata tulikuwa tujui landlord, kwa sababu tulikuwa tunaongea na yeye, landlord atumuoni. Lakini ninashukuru ya kwamba landlord alikuwa amepea Lucas heshima sana. Lucas amekuwa kama judge. Lucas amekonjeka. Ndio aanze ugonjwa, tulikuwa tumetoka na yeye kwetu kule Jacksonoi. Akasema, Mama Praise, mimi nimekonjeka lakini ninaona hata wewe unaenda kwetu kwa Jacksonoi. Nikamwambia wacha kusema maneno ya Jacksonoi, utapona. Nida muuliza utakunywa nini? Alimupenda kushinda sisi, amweke mahali pema, apumzike, tukifanya mazuri, penda amani. Tutakuja kukutana. Yenyewe wanawake wale wanaishi kwetu kwa plot na mabwana, wanajisikia wako uhuru. Kwa sababu akisikia tu kelele anakomesha mara moja. Na nasema ni asante, atujui kama tutapata agent kama huyu. Landlord sijui tutasema nini, tumepoteza na umepoteza. Utapata mtu mwaminifu kama huyu mwenye anakutunzia nyumba kama Lucas. Sitasema mengi, ni hayo tu. Mungu ambariki. Shukrani tele sana. Ni Rose Kavere maneno da kijirani. Na wa Rose Kavere ambaye alikuwa na anijirani wa Lucas. Ute uhinjo kakoloso. Nyote mesikia jinsi ya livyoongea. Ngisono Lucas nengatuma bayar kabisa. Inaonyesha ya kwanza ya kwamba Lucas alikuwa ni mtu mzuri sana. Koro wazi ye church mili wakona St. Peter's Parish. Karibuni. Grandi kwa niata ya parokia, ningeomba kumpa nafasi mwalimu wetu wa dini aweze kunena machache. Tumsifu Yesu Kristo.
yangu kwanza ni kuleta rambirambi na pole zetu kwa familia na kwa majirani na wote wanaohusika na msiba huu. Kwa hakika Lucas alikuwa mmoja wetu, na tangu alipokuja kule Nairobi hakusahau mambo ya Mungu na kanisa. Ushauri wangu ni kwamba wakati mwingine tunahama huku tunaenda kwa sababu ya kazi ama kujitafutia, lakini ukienda mahali umehamia unatengana na kanisa na Mungu, na inakuwa ni vigumu. Kila naweza kuwaomba ni kwamba tudumu katika imani, tushikilie imani yetu. Lucas alikuwa mmoja wetu, tulimpenda, na hata wakati alikuwa na changamoto ya maisha kanisa ilichukua nafasi na hilo jukumu la kumsaidia. Alikuwa kati ya wale ambao tulisema wanahitaji msaada wetu wa karibu, na ndio maana hata leo hii tuko hapa. Ninachosema ni kwamba kwa kuwa Mungu alimpenda na akamchukua aweze kumkaribisha katika ufalme wake mbinguni. Kwa niaba ya mapadri wetu, paroko na wasaidizi wake, na wapatia rambirambi zao, na ndio waliweza kutuma mahali hapa. Kwa hivyo mimi nawapa rambirambi zangu na kumalizia kwa majina. Naitwa Katekista Richard Mwema. Tuliweza kuja pamoja na ndugu yangu tuweze kuwakilisha kanisa upande huu. Poleni sana, Mungu atubariki. Mimi ndiye naibu katibu wa parokia, na kama vile ametueleza, kwa niaba ya mabadri, kamati ya parokia, jumuiya ya St. Cecilia ambaye marehemu Lucas alikuwa anashiriki, na Wakristo wote kwa ujumla wa parokia ya St. Peter Clevers, tunasema pole sana kwa familia na pia kwa sisi wenyewe, kwa sababu tumempoteza shujaa wa imani, shikilia kabisa imani ya kanisa Katoliki. Na pia alipokuwa mgonjwa alikuwa anatuma representative kwenda kumuona. Kuna wakati aliletwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, na pale tulikuwa na Onyango mara kwa mara kwa tunasaidiana kuangalia hali yake. Lucas ametutangulia, sababu hiyo ndio safari yetu sisi wote. Tukumbuke tu kwamba yeye ametutangulia, so ni sisi tujiulize, wakati wetu ukifika tuko tayari? Tunafaa kujitayarisha kufariki. Nirudie majina, ni Emmanuel Chemase, naibu katibu katika parokia ya Mtakatifu Peter Clevers, na pia tunafanya na Onyango katika hospitali kuu ya Kenyatta. Nairobi, wadogo na era kamano, rudisha shukrani kwa kama unaoso vile umeongea wadosama ukao mondo ukao wadu malukas na ketala, na wakati ambao mlichukua speciali kusindikiza ndugu yetu Lucas mpaka nyumbani. Ero kama